Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyo ada, sasa hivi Musawara wametoka kupiga kasida yao ya pili, na hivi sasa tupo na moja kati ya mashabiki ambao wameweza kuangalia dufu vizuri ngoma ya pili na ngoma ya kwanza. Hivi basi tukia tutataka jitambulishe, atuambie ni nani, anatokea wapi, na atuambie kabisa kwamba ameona nini, na kwa upande wake anawapa karata yake, anampa nani kati ya Safina ama Musawara. Ndugu, karibu sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Kwa majina naitwa Sadiq Suleiman, natokea Kitunda. Binafsi nimekuja kuangalia burudani, lakini Waislamu wanasema Yasini ni kinga, lakini mbio kinga zaidi. Yasini ni kinga, lakini mbio ni kinga zaidi. Yani mimi nawashauri tu ndugu zangu, kama alijana bote saa 6 basi wa saa 12 asiku kudi nyumbani. Nataka kutuambia Musawara, wamesema wanakuja kukunisha dufu. Dufu kalukuleta leo umeliona? Dufu kalukuleta ama hujaliona? Maana ile sio kalukuleta, naweza kasa si kompyuta. Wana kutuambia Musawara amefanya vizuri kwa upande wake. Wape maua yao kama Yanga, wape maua yao. Moyoni bwana, wape maua yao. Naam, lakini kiukweli Zanzibari bwana. Huyu shehe itakuwa ana mapenzi yake binafsi. Tunaye shabiki mwingine wa pili, shehe naye atajitambulisha na hatatuambia kabisa yeye ameonaje na analidadavuaje dufu siku ya leo alivyoona shughuli hii. Shehe, naam, karibu. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jina langu ni Abdallah al-Maarufu Abi Kiungo Kimoja. Natokea Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa upande wangu dufu nimeliangalia, dufu ni nzuri, lakini kwa maoni yangu mimi kwa dufu anaonyesha leo ni zaidi ya kalkuleta iliyozungumzwa. Kwa hiyo kweli Mwalimu Hamza amemfundisha mtu zaidi ya dufu. Lakini shehe, hujaona kasida ya pili? Shukrani, asante sana. Na pia naye tumpate shabiki wa mwisho. Huyu bwana. Shehe, salamu alaykum. Huyu bwana bwana swaiba yangu kubwa sana, ila akili zake kidogo. Acha leo tu. Shehe, jitambulisho. Mimi nakufahamu kwa majina yako kamili, lakini wanaoitazama Faraja Yangu TV hapa. Kwa majina naitwa Ngaza Shoza. Na dufu sasa hivi limeharibika sana. Kuna fujo nyingi katika dufu. Kwa hiyo ukiona dufu ambalo linapigwa lina raha, limetulia, ndio dufu ambalo sawia. Watu walipokuwa wakisema dufu kalkuleta, kalkuleta kufundisha dufu. Wali mtu amefundisha dufu shehe. Kwa maono yangu lakini sasa hivi. Naam, huyo alikuwa ni Hassan Sheoza. Jambo lao la pili, tutarejea tena nao. Maasalamu.
Thank you.
Thank you.
Come and check on me.